Naamka. Unadhani utalala wiki nzima? Amka, hata hakuna kulala umelala. Hebu amka. Unajifanya hapo umelala. Hebu amka. Haiwambi. Si nilikwambia ukisikia nimelala sasa hivi. Wewe umelala, si nimepinduka nikapata ukiniangalia. Basi ndio hivyo sasa enda ununue. Mimi hata si breakfast imenileta hapa. Hebu hebu amka unielezee vile kulienda. Tebu amka. Mambo wacha hizo. Si nilikwambia wewe mtoto. Tebu mimi ni uamke unielezee ama niende. Mimi si nilikwambia mimi nimewaacha pombe. Uleta pombe na vile ile mambo ulinifanyia hapo aibu, embarrassment. Mambo wacha nikwambie. Mimi sijui. Hizi juu ni sababu alitokea wapi. Wakati aliniita hapo kando tukaenda kando kusuka. Hiyo siku ilikuwa ikuwe siku yangu, lakini wewe ukaamua mchukuane na huyo rafiki yako anaitwa The What ni Desabu. Sasa mkeenda. Na ilikuwa siku yangu. Ukijana anaishi kwa hizi nyumba huko chini anaguanga na tunasumbua nanga na yeye. Sasa hiyo siku akaniambia nataka kunitreat. Kukutreat si ulikuwa umekuja kunitreat. Sasa si ndio nakuelezea. Mimi hata sikuwa nimepanga kukunywa. Mimi nikaenda hivi tukaenda tukapatana na marafiki wake wengine hapo. Unajua anajuanga na marafiki wanauzanga mangali. Marafiki wanauzanga mangali, wengine wanauzanga mambaga. Wengine wanafanyanga nini? Sasa wakaanza kuniita. Sikia kitu ikiuma. Unajua mimi sijawahi kunywa hiyo vitu walinipea nikakunywa. Eh, ulikuwa unakunywa nini? Hizo vitu tulikuwa tunakunywa. Na ulikunywa ngapi? Eh? Ulikunywa ngapi? Nijua tulifika hapo wakasema tuanze kupiga zinaitangwa shots. Tukapiga. Nikaanza kusikia hivyo inasunguka hivi. Sasa wewe mkachukuana na Desagu wako. Si hata ungemleta basi date kabla kunileta date. Mkaenda, mkalewa vile mko mmelewa. Bill ukaamua nijilipie. Yes, ni kama nilikuwa nimejipeleka date. Wewe una overreact. Si kwa overreact. Una overreact, you overthinking. Yes, vitu. Unajua hiyo saa zile bill inaletwa ndio unajua inaitwa kuzima. Si ndio? Amboi. Na hata kitu yenye ulikuwa unakunywa ilikuwa maji. Ulikuwa nadhani si kuonja. Alafu uniambia hapa vile mlizima mkenda. Acha ni macho yako na kuni. Nikuje nijilipie bill. Mulikuwa mmepanga nikuje nijilipie bill peke yangu sababu unajua mimi niko na pesa. Wewe unielewa. Acha nikwambie. Wewe ulikunywa maji. Ukajifanya uko mlevi na Desagu akuja aseme umezima akupeleke ndio nilipe bill. Omboye kwa hivyo acha nikuelezee. Unanielezea nini iko hivyo? Mimi nashuku niliwekewa mchele. Hakuna mchele uliwekewa. Mimi niliwekewa mchele. Nilikunywa hiyo maji. Mimi sikuzima. Mbona mimi sikuzima? Basi waliniwandilishia wakaniambia na. Hapana. Mbona sile tulikunywa huko chini? Hizo ndio zilikuwa na mchele. Kwa sababu hata Desagu alinifikisha hapa na yeye akasema. Ni vile alizima bataka ndilea nila kusimia kwa. Mimi vile tumefikishana Kilonzo, mimi sioni kama nitaendelea. Abana omboi. Omboi please, don't leave me. I can't leave you me. Don't leave me. Pali nimefika mimi nimecho. I'm so tired. Mimi nitakuacha. Don't leave me omboi. I'm a humble shamba mboi who loves you. Nimekupatia endless chances ngapi? Omboi. Wewe ungejua vile mimi wanakufikilia. Unanifikiria ni dhati bob menipatia breakfast, inasaidia na nini? Hizi ni credit. Hiyo ni za ameenda wapi? Mimi sijui kule yako. Sasa sasa hizi mko tu na bills pale mkule na yeye. Tu mko tu wawili, mimi hata sisikii kula nizina appetite. Unajua hiyo mchele inamalizanga appetite. Hapana, acha kushinda huko niambia mimi vile ulifanya by the way kufanya vizuri sana. It was so bad, ukani embarrassed. Uko. Lakini mambo acha nikwambie kitu cha muhimu ni kile kitu mtu anasikia kwa roho yake. Sasa kwa roho yako ilikuwa uniache nilipe bill. Hapana. Kwa roho yangu ni mapenzi. Na ile hiyo ni mapenzi gani? Ni mchele ilikuja kati yetu mimi na wewe. Hapana. Na sasa hizi sitakubali mchele ije kati yetu. Na ndio maana nasema hata hiyo pombe nimeachana nayo. Huyo Desagu. Desagu hautaniona na yeye tena. Si ni sasa tunasema alafu tena utaenda ukunywa hapo. Desagu hautaniona na yeye tena. Hapana. Ni mimi na wewe. Hapa ndio wakiroto. Ni wapi? Ni mlango na bomu.
hapa ndio hapa. Karibu. Na wewe ni nani? Unatoshana na na round about ya Grogoni? Ah, madam relax. Ni nini? Kirozo? Mhm. Ameka msichana wangu mimba. Feredi. Msichana wako ni mgani? Feredi. Paris. Video huyu. Ndio huyu. Kuja hapa. Mtoto mjinga. Yaani mimi nakupeleka shule ukasome ndio unisaidie alafu unakuja hapa kwa mwanaume kama mwanaume. Feredi. Mimi umenisubua akili sana. Nilipigwa simu nikaambiwa ulioleka hapa na ukaacha kazi yenye nilikutafutia. Nilikulipia computer packages. Ndio usome unitoe mongezo. Wewe ukafika Nairobi ukajua ni wa Murabes na wa Munyonyesi.